Today, we're in Kibera, an informal settlement in Nairobi, where we feature Muli, a charcoal vendor, just to understand how charcoal vending business is, especially in an era where forest cover is quickly vanishing. Makaa kitambo ifiki hapa, kwanza unatafuta vile unaweza pata gari, unaaya gari, unajua hiyo ngali vile itaenda msituni. Pili unapika mahesabu ya, tuseme kama kituo, ile ya polisi iko hapa kwa jia. Na kabla ya kuja hapa, kuna bali munaendanga munakatia license. Ikiwa kama iko mzuri, unaweza kuwa ukipima mzuri na ikiwa kubwa, unaweza pata 120, 150. Sa ingine unaweza pata hata 50. Sasa itatengemea vile umemwaka chini ukute ndani ni nini iko ndani. Sababu iko na challenge. Unaweza mwaka hata ukute mwenye kupaki hiyo makaa wengine ni wakora. Sababu utachukua kwa mtu mmoja. Hii makaa saa hii uwezi kuenda kuchukua kwa mtu mmoja. Hata wakati unaenda msituni uistraelee uipate mahali moja. Nafikiria unasunguka ndio ujaseka. Kwa saa hii inaweza sema ile mtu anaweza anzisha biashara kibira kama hii ya makaa. Inaweza kuwa ni mzuri sababu unakuta kama ni magari inasunguka. Wewe kijana ukisimamisha ngali hapa ile zinazungusha sitakumwangia kulingana na pesa yako. Mimi sijawahi ona madhara yoyote. Labda ile pumbi na unajua nayo hiyo ukitafuta si unatumia kama ni maziwa sababu hakuna ile kazi yenye ina madhara. Wow, that's amazing. It's evident that business takes effort to make it, but once you're done, you become a hero. Join us next week, same channel, same time, for more entrepreneurship stories and lessons. I am Faith Nyongesa. Have a profitable week.